Hapa mchukue. I speak blessing this 100. Bwana wape maisha mapya. Msiogope tena. Nyinyi ni wanangu. Jesus. My God. Unaendeleaje? Eh? Kujeni tu. Kuja. Sababu ni lazima mshinde hii vita ndio huduma ianze. Sasa wale watu wataongea, washane na watu waongee tu, sababu ulilia ulipozaliwa, ukitoka utawaachia wakilia. Sasa wasikutishe. Umeendeleaje? Tunaendelea vizuri. Mnapata chakula? Tunapata. Mama unaendeleaje? Apostle, mimi naendelea vizuri na shukuru Yesu. Tunapata chakula, kumeanza kuwa na breakthrough kwa maisha yetu. Atungangani vile tulikuwa tunangangana. Na hata katika, unaona nina Mungu ananipa ushindi hata katika ndoto. Na nimetrend, nilitrend vile uliniambia. Utatrend tu. Kabisa nimetrend. Kuna watu hata hapa nikikunywa chai ile wakati watu wanatoka, watu wananiambia nilikuona kwa TV, nimetoka Thika nikasema nitakuja. Machakos nasimamishwa na watu. Kule tulitoka tumekatariwa kabisa, wakasema hawaniwezi. Wakatufukuza. Na wakafanya mambo, waliongea mambo mingi sana. Lakini nashukuru Bwana Yesu kwa sababu sisi tumepata ushindi. Maisha yetu yamebadilika. Na si umesikia yangu aniko yangu alikataa kotini? Kabisa. Utakapo kuona Mungu, wale wa kawaida watakukataa. Sasa enda waletee 50,000. Enda mchukue 50,000. Mwende tu mkule ama muuze tomato hapa. Enda ukae, waletee pale. Thank you. Au mletee 70. Au mletee 100. Gaine mwega muno. Oh God. Nimea ya ukweli. Ya ukweli. Nateni mikono hapa mchukue. I speak blessing this 100. Bwana wape maisha mapya. Msiogope tena. Nyinyi ni wanangu. Jesus. My God. Listen. Wana kwa wala mboneka yoka na moto mamia zingine wana muni.
Doctor Nairobi now in Dan.